kwa sababu alikosa msaada hata wa tiba. Hakuna aliyemjali. Maana wewe ndiwe niliyefanya, uliyefanya. Na sasa umengoja nini Bwana? Baadaye alipata nafuki. Hapa nikigusa matajiri. Yesu tajiri aliondoka kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Naomba wakati jambo hili linafanyika. Tumekusanyika hapa ili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taratibu. Tibe masikio yako kwa rehema tunapokuomba.